Tulishika hizi ngunia sita, zikuwa kwa matatu. This young gentleman was transporting to Eldoret. He has told us he was connecting somebody kutoka Langas na hapa Huruma. Tunaendelea kuchunguza yeye atueleze ni wapi. Lakini aliingiza kwa matatu Bungoma, na our hebo team here waliweza kupata information. Na hiyo gari ikawa inafuatwa. Na wakati ilifika njua kali, ikawa sababu hapo inaweza wakati wote inaweza anza kutolewa zingine. Hapo sikaweza officers wakaweza kupata hiyo matatu na waka escort mpaka hapa. Tuliweza kuhoji driver, still tamuhitaji. Akasema mizigo ni ya huyu alikuwa analeta. Huyu tunaendelea kumhoji pia. Lakini nashukuru wananchi. Kama ingekuwa wananchi, because iko mwananchi ameona, akapigia waebo team hapa. And then from there tukaweza kufaulu. Kwa hivyo pia nashukuru wananchi. Na tuendelee kushirikiana na mnaini ndio tukaweze kupunguza. Ukiangalia mangunia inatoka Uganda. Hii pombe pia inakaa kama inatoka Uganda. Packed there. So hii mangunia ndio inatukonvince hata kama imetoka Bungoma. Then where are the sacks coming from if not Uganda? I think it has been packed to Uganda. Then it finds its own way here. Tutajaribu kupigana na hii vita. Tuone kama tunaweza kuimaliza. Na tutaimaliza tukishirikiana baina ya nyinyi na sisi wananchi, kila mtu akijitolea. Na imekuwa kama wameanza kuona kama hii ndio raisi. Changaa tumejaribu kusukuma kwa ukuta. Nafikiri ndio wakaanza kuona kama wakilete hii ndio easier. Because all the dents ambaye za changaa tumepigana nazo na tumepeleka watu kotini. Wameanza kuona sasa kupiga changaa inakuwa ngumu, hii ndio inakuwa raisi. Na pia hata hii tunapigana na hii vita mpaka to make sure it is over.